Juu anayejua kazi ya makeup. Ehe. Mm. Umeifanya kama watu wangapi? Ni kama watu 20 kuendelea. 5 minutes later. Ni kazi yangu. Nimezoea. Najua kitu kikizoea. Basi ni hivyo tayari. Wanamjua kila mtu. Eh, kila mtu ananijua. Kila mtu yakujua kwa sababu hii kazi yako hii. Acha hiyo hoteli sisi. Madam ni ya nywele. Hebu guys, hebu imagine this is TC. Hey guys, how are you doing? Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time that you're watching this video. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time, this is Lynette Sundari, and guys, consider subscribing. In our today's video, actually, I've never done this before. I want to go and get my makeup done, and guess we are going to do it in the slums. And guys, remember, I don't know this place. I've just nimeshika tu hiyo njia. I really don't know where I'm heading to, so I'm just looking for a salon or looking for somewhere whereby I'll just find a place whereby I'll get my makeup done. So guys, cross fingers for me. Actually, I really don't know how it's going to happen, how it's going to come out. I mean, so guys, if you have not yet subscribed, please do subscribe. I fell in love with this type of environment. Everything was super chilled and going on like normal. I really walked in search of a place to go and get my makeup done. Actually, mimi hata niko stranded, like nimetembea mpaka nasikia nimechoka, and what is remaining right now ni nitafute mtu nimuulize, like place nitaweza fanyiwa makeup vizuri. Unajua niko slums na pia nikitembea sana mtu ataweza snatch hata simu yangu and stuff, so like labda mtu akipita I'll just call her and then nimuulize. Excuse, mambo. Mimi ni mgeni huku. Nilikuwa nauliza place nitaweza fanyiwa makeup vizuri, kuna sherehe inaenda. So nilikuwa nataka place nitaweza fanyiwa makeup poa. Sasa kwa hiyo njia panda kidogo. Kuna kanyumba iko hapo. Kuna mama hapo huwa anafanyia watu makeup. Na uko sure huyo mama atanifanyia kitu poa? Juu mimi azim naogopa, sijawahi fanyiwa kwa hizi maslums ama hizi vibanda, sijawahi actually. Yes, it's perfect. Uko sure? Nimetoka huku saizi ndio naelekea kwa nyumba. Umetoka kufanyia nini wewe? Nimetoka kudodaiwa. Imagine ako perfect. For real? Ashaifanyia watu? Kwa hiyo. Juu ajulikana kwa mtaa yote? Yeah. Na makeup yake hiyo ilipisha kama how much? Chukua 50. Ei! Allah! 50. We? Sasa ulikuwa unataka ya ngapi? Azim mimi ndio nataka, basi nataka kukaa. Oh, asante. Umenisaidia. Hayo. Mambo? Poa. Nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza nifanyia makeup nikaelekezwa kwako. Ndio mimi. Nice, naona ni kama ni hotel. Hotel lakini mara kwa mara nafanyia hapo. Ei. Wafanyia makeup hapa ndani. Umefanyia kama watu wangapi leo? 20 kuendelea. Mimi niko sawa. Tu maharusi. Ah, watu wa maharusi. Ehe. Yana unafanya watu wengi kabisa. Na unafanyia wapi? Kwa sababu naona hii ni hoteli. Nitakufanyia usijali. Hapo hii si naona ni hoteli. Nitakufanyia. Utanifanyia wapi? Nitakufanyia. Sawa, basi ningoje nje ama hapo nje nitakufanyia hapo nje. Okay guys, I've been told to wait, so I have no option, like I'm waiting. I really don't understand how a hotel and makeup things relate, but anyway. Nitakufanyia hapa makeup. Na hii ni ya nini? Hii nitakufanyia. Na mbona ni chafu? Hii si chafu. Ni rangi yake? Eh, ni rangi yake. Na vitu vyako vya makeup ni ya kitambo? Ah. Na vitu vyako vya makeup ni kwa hapa. Hebu naomba kuviona. Wewe kumbe kazi wajua kweli. Wewe, haya sawa basi. Juu anayejua kazi ya makeup. Ehe. Umeifanyia kama watu wangapi? Ni kama watu 20 kuendelea. Watu 20 kuendelea? Sasa hii nimefanya watu wa maharusi wametoka mshale. Na mbona hata sioni? Yaani wamerauka ama? Eh, wamerauka. Alafu sasa hii hawako tayari. Na mimi mbona sasa kunifanyia hapa nje jamani? Ah. Hapa ninaona. Hapa ndo kazi ni kwako. Haya sawa. Okay guys. 5 minutes later. Tena tulie. Nitatulia. My makeup artist insisted that nitulie, and what he was doing actually, you can tell by the facial expression. Tulie.
you know, I was almost even blocking her hand. Ndo asiendele kuniumiza actually. Seriously, what the fuck are you doing? Tulia, si hapa ni mimi ninafanya kazi hapa. Kazi yangu. Ah, ni kazi yangu. Actually, this place was so sunny and this woman didn't even listen to my complaint. I wanted to choose the colors for the eyeshadow by my own, but this makeup artist refused and she told me she already knew the colors that were perfect for me according to the event. Basi pole pole, sijui kama mimi. Tulia, tulia, mimi sikumi. Kwani mimi sijui. Ulisomea hii kazi? Nilisomea. Ulisomea wapi? Nilisomea. Mimi jua mimi nilisomea hii kazi. Na umeifanya kwa muda gani umesema? Kama miaka 10 iliyopita. Kama miaka 10 iliyopita. Nifungue macho ama? Ah, usifungue macho. Naona yellow na blue ndio chakua sana. Ah, ah, ah. Kwa nini wakachana na mimi ndo nataka? Hakuna yeye. Mimi na kupaka. Mimi natengeneza kila mara mimi. Mhm. Alafu uko na usinifundishe kazi yangu, umesikia? This woman became so angry, she even told me that I should not teach her her job. So guys, I was so patient, she didn't even have a mirror. Like, I hoped the makeup that she was doing will pop and stuff. I was so patient and eager to see myself. Seriously? Seriously? Jamani, kwani hauna ile shapena yake? Mimi nafanya kazi na hii. Hey! Kazi na hii. Hey! Wee, it's the stitches of what day? Oh my god, I really sensed danger. I have never seen somebody applying eye pencil using a finger. You see what she was doing actually. Have you ever seen this actually? Have you ever experienced this? Nataka watu wote wawe pale waniangalie. Mimi mume inafanywa makeup wapi naambia? Halafu waku. Na hapa mtu akitaka kufika. Mimi nataka hao wateja. Wateja? Mm. Na mtu akitaka kufika hapa nimwambie hapa kwa wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Wewe taja mama wa hotelini. Wanamjua kila mtu. Kila mtu ananijua. Kila mtu yakujua. Kwa sababu hii kazi yako hii. Hata hiyo hoteli si sana makeup tu. Si sana hiyo hoteli. This woman was so confident about her work. Alikuwa yuajiamini actually. Every time I ask this, she's already like giving me an... Niingiza hadi kwa nini kwa mimi? Hii ni ya wapi madam? Jui ni foundation na huku ni paka mwanzo. Auna brush madam. Nitatoka smart. Kwa smart. Ni kazi yangu. Nimezoea. Najua kitu kikizoea. Basi ni hivyo tayari. Nakapoa. Only if this woman had a mirror, actually I could not let her continue doing this to my face. Sawa. Pole. Madam, ni nywele. Hebu guys, hebu imagine this is TCB. Imagine huyu madam ni spray TCB kwa kichwa, kwa uso, imagine. Enyewe. Na hata hii ni nywele. Hii ni nywele madam, na mbona unispray kwa uso? For real. Tena utataka nikulipe. Si nimekufanya hii ni kazi yangu. Aya, first of all, give me a mirror. I want to check like umemaliza ama bado. Nimemaliza. Umemaliza? Nisaidie na kioo tafadhali. I think she knew the makeup that she did to me was horrible. Why was she denying me a mirror, for heaven's sake? For heaven's sake, Nimekuheshimu mimi nilikuwa ninaenda kutengeneza watu wengine. Watu wengine sahi mchana. Sahi mchana. Ukaniheshimu ukanifanyia. Nikakufanyia. Hata kwamba I have to check. This woman is claiming that she has a lot of clients and I'm even an chilewesha and stuff. Payment ni how much? Kama 600 na 600 na 600 na 500. Naenda kukua watu bloody fucking. 600 na 500.
sijajiona mimi sina shida ya pesa. Sina shida ya pesa. Basi nipe kiondo nikulipe. Nilipe. Kukulipa mimi si eti niko na shida ya pesa actually. Ah, nilipe. Si eti niko na shida ya pesa basi nipe kioo. I want Jamila. Nipe kioo. We, umeniharibia wakati. Nipe maski yangu. Wadi maski yangu umechukua. Wako nilipe. Nikulipe how much? 600 Guys tuonge tu kweli 600 na 500 ni gani? Ama alimaanisha 1100 ama 650? Oh. Oh my god. The shock after I saw my face. Hivi sasa watu watasemaje hata kwa harusi watu itakuwaje jamani? Kweli kuko na shida. Sisi tumekufanyia. She insisted that I looked so beautiful. She insisted that the makeup was perfect. Na hii bado wataka 650. Ah, si hata 20 bob, it's not even worth. Umenunua si kwa kwa nini? Umenunua si kwa kwa. Umenunua hizi vitu umenunua hizi? Umenunua si kwa kwa. Nipe kioni jione, nipe kio kione madam utaki nijione. Kumbe ni mavu. Na kam sijui na kamchob ganga sijui na kasijui na kaanje shwani hata watoto wakiniona watanitoroka harusi gani nitaenda hivi kwani nimefanywa watu wangapi sasa hiyo wameenda hiyo kwa harusi. Told me so many clients have been coming there and they don't complain. Guys, so like this makeup artist mwenye nimekuja hapa kwa slam anifanyie le kwa hii kibanda yake, this is her hotel actually. Alikuwa ameniambia she's good at makeup and then look at what she has done actually. Huyu ndo alinidirect hapa and look at what she has done. What is this surely? Alafu ana demand 650 for heaven's sake. Hata kama ni wewe umeenda kufanywa makeup na mtu actually, this is the makeup artist. Na bado she's working in a hotel. Nikamuuliza kama yofanya kwa hoteli ama yeye ni makeup artist. Aka insist amefanyia almost watu 100 na tayari wameshaenda kwa nini kwa event. So nika decide to sit down kufanyiwa makeup guys and look at what he has done. Surely madam mimi ni fair kweli. Ona kitu umenifanyia. Uko poa? Niko poa. Ajabu niangalie. Uko poa? Hivi sasa kwa sherehe kwa harusi watu watasemaje for heaven's sake? Si uko smart, umetoka poa. Nimetoka poa aje. Unafanya nini? Hebu angalia kitu umenifanyia, niko aje. Uko vizuri, umetoka. Na bado wataka pesa? Ah, nataka pesa. How much? Si masema nipe nini? 650. Na ukiangalia kitu ni worth hiyo 600 kweli? Ah, ni 600 kwani nimenunua ama nimeokota? Mimi nitajuaje hizi vitu zao kama alikuwa yachonga ni nini? Niliona kichonga kisu, I pencil ulikuwa chonga na kisu surely. Wani spray na spray ya kichwa, wani spray nao kwa uso surely. Na bado wataka nikupe doo surely. Ah, nipe doo yangu. Nimekuheshimu. Hata kama umeniheshimu. Mimi nilikuwa natoka. Alafu ulikuwa unatoka uenda wapi na hapo umesema ni kazini kwako? Nilikuwa ninafuata watu wengine nikawatengeneza. Ukawatengeneze nini? Makeup. This is not makeup. Ni kazi yangu. Hii ni kazi yako? Mimi nimekupa hiyo 50 bob na siweze kuongezea actually because hii hata nitoe. Nipe tissue sahihi ama tambara nifute. Ah, mimi hasa hii ni nini madam anipea shwali? Unataka tambara ama ulikuwa unataka nini leso? Nipe kitu ambacho nitafuta nayo. Hii tambara ni hii. Hii si ndio watumia kumoku nayo? Ah, to hell with you. So guys, imagine this woman. Actually, it's not worth it, guys. I won't try this again. If it's your first time to watch or to come across my channel, please, guys, subscribe to my YouTube channel and watch till the end. Next time, maybe I'll go and do my nails. Next time, I think I'm going to do my nails in somewhere I really don't know. And I hope it's ikaipoa, actually. But this one is a no, like... Worst review, like me worst. Like guys, don't ever try this. I got a lot of breakouts after this, and my lips cracked too.